Najua kuna watu hapa mnamiliki vyombo vya moto, hususan ninazungumzia magari. Hivi nawauliza, magari yenu yakipata changamoto, labda gari imekatika bumper au gari yako unataka kubadilisha rangi, gari unaona kama imechoka, unataka kuliweka gari lako liwe katika muonekano mpya, ulitengeneze gari liwe kama gari mpya kabisa kabisa. Sijui mnayapeleka wapi. Sasa leo nimekuja na mwarobaini wa changamoto za watu ambao mnasumbuliwa na shida kwenye magari yenu. Shida ya aina yeyote ile. Muone Abu Garage ambaye huyu ni mtaalamu wa kutengeneza magari katika kiwango cha aina yoyote ile. Unataka kupaka rangi, unataka kubadilisha rangi, unataka kulinyosha gari lako, inawezekana ulipata ajali na unahitaji gari lako liweze kurudi katika muonekano wa kawaida, unataka kunyosha bumper kwa kutumia flybar, basi mpigie sasa hivi bwana Abu Garage ambaye anapatikana Science Kijitonyama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukurekebishia gari lako. Na bwana Abu Garage anafanya kwa bei rahisi sana. Kwa kifupi tunasema ni bei ya nyumbani. 0716764450 ndio namba yake, hii inapatikana masaa 24. Leo kutoka mjini Doha, Qatar, tunawaletea hotuba yenye uzito wa kisiasa na kihistoria kutoka kwa Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, alipozungumza mbele ya jukwaa la 17 la Al Jazeera. Katika hotuba yake, Araghchi amezungumzia moja kwa moja migogoro mikubwa na yenye hisia kali ya wakati wetu, Palestina na vita ya Gaza. Amechambua kwa kina ukatili unaofanywa dhidi ya raia, dhuluma za kisheria na hatari zinazoweza kuathiri utulivu wa eneo zima na heshima ya sheria ya kimataifa. Hotuba hii inatoa mwanga wa msimamo wa Iran, inayalaani matukio ambayo yanabadilisha kanuni za haki na inaita dunia yote kusikiliza kuhusu mustakabali wa amani, huku usalama wa Mashariki ya Kati ukizingatiwa kwa undani zaidi. Katika hotuba yake, Araghchi alianza kwa kusema, Mheshimiwa Sheikh Hamad bin Thamel Al Thani, waheshimiwa wenzangu, wageni waalikwa wa heshima, mabibi na mabwana, amani iwe juu yenu, rehema na baraka za Mwenyezi Mungu pia. Ni furaha kubwa kwangu kuzungumza mbele ya mkusanyiko huu mzuri na kujadili masuala muhimu yanayolihusu eneo letu, hususan suala la Palestina. Niruhusuni nianze kwa kurudia kusema kwamba eneo letu limepitia maumivu ya muda mrefu na kwa gharama kubwa ya kibinadamu. Swala la Palestina si swala miongoni mwa masuala mengine. Palestina ni swala ambalo linaamua maana ya haki katika ukanda wa Asia ya Magharibi na kwingineko. Ni dira ya maadili ya eneo letu na ni mtihani wa kama sheria ya kimataifa ina maana na kama maadili na haki za binadamu zina thamani. Je, mila na sheria za kimataifa zipo kwa ajili ya kuwalinda wanyonge au kwa ajili ya kuimarisha na kuwatia nguvu wenye nguvu? Mgogoro wa Palestina kwa muda mrefu unatazamwa kama matokeo ya uvamizi usio halali na kunyimwa haki za asili na za kudumu ambazo ni haki ya watu wa Palestina na haki ya kujitawala. Leo ni lazima tutambue kwamba mgogoro huo umebadilika na kuvuka mipaka ya uvamizi pekee. Tunachokiona leo Gaza sio vita, wala si mgogoro kati ya pande ambazo ziko sawa, wala si matokeo mabaya ya mipangilio ya kiusalama. Ni uharibifu wa makusudi wa maisha ya raia, kwani ya moja kwa moja ni vita ya maangamizi. Ukatili wa Israel katika eneo hilo umechochea dhamira ya dunia na ubinadamu kwa ujumla, na pia umeipasua dunia ya Kiarabu, huku ukichochea mshikamano wa watu wengi na wafuasi wa dini mbalimbali ambao bado wanaamini kwamba kuwafanya watu waone njaa si hoja, hospitali si viwanja vya mapigano, na kuua familia si kujilinda. Palestina leo si janga tu, ni kioo kinachoakisi dhamira ya dunia nzima. Hakiakisi tu mateso ya Palestina, bali kinaonyesha pia kushindwa kimaadili kwa wale wote walioshindwa kuweka kikomo kwa ukatili huu, bali kinyume chake wakachagua kuhalalisha, kuuzoea na kuutetea. Suala la Palestina sio janga la binadamu pekee, bali ni jukwaa la jambo kubwa zaidi na lenye nguvu zaidi. Mradi wa upanuzi unaotekelezwa chini ya visingizio vya usalama. Kila upande wa suala hili na athari zake ni nyingi, muhimu na hatari. Ya kwanza ni kwamba kinga iliyotolewa kwa Israel na hali ya kutoadhibiwa imeidhuru mfumo wa haki na sheria wa kimataifa. Ni lazima tuone kwamba dunia inasogea kuelekea ukingo ambao sheria ya kimataifa haitaheshimiwa tena, wala kanuni za kimataifa. Lakini lililo hatari zaidi ni kuwekwa kwa kanuni na mfumo kwamba
Inawezekana kuua wasio na hatia, kuharibu miundombinu na kuwalenga na kuwaua watu kuvuka mipaka na bado kudai kwamba vitendo vyote hivyo ni vya kisheria. Hili si tatizo la Palestina pekee, ni tatizo la dunia nzima. Hatuoni tu janga la Palestina bali tunaona jinsi dunia inavyopelekwa mahali ambapo nguvu zinachukua nafasi ya sheria. Athari ya pili ni ya kikanda. Kwa sababu kile kinachofanywa na Israel kimeathiri kwa kiasi kikubwa kuyumba kwa utulivu wa eneo zima. Mfumo wa Israel leo unavuka mipaka, unakiuka haki, unafanya vitendo vya kigaidi na kupanua wigo wake katika nyanja nyingi za mapambano, na haufanyi hivyo kwa siri bali kwa uwazi na bila kuwajibishwa. Ikiwa suala la Gaza litahitimishwa kwa kufukuzwa, kuvamiwa na kuharibiwa, na hili likawa ndilo kielelezo kinachokubalika, basi Ukingo wa Magharibi utakuwa wa pili katika mwelekeo huu wa kutekeleza kile kinachoitwa mradi wa Israel kubwa au mradi wa taifa kubwa la Israel. Kwa hiyo swali si kama vitendo vya Israel vinawatishia Wapalestina pekee, bali ni kama eneo zima litakubali mustakabali ambao mipaka yake ni ya muda, mamlaka yake ni ya masharti, na usalama wake huamuliwa kwa sheria na diplomasia bali kwa uvamizi wa kijeshi wa wavamizi. Athari ya tatu inahusisha muundo na usanifu wa kieneo. Upanuzi wa Israel unahitaji kudhoofisha eneo na nchi nyingine kiuchumi, kisiasa, kijamii na kijeshi ili mfumo wa Israel uendelee kuwa na mkono wa juu daima. Israel inapewa uhuru wa kuimarisha silaha na hazina yake ya kijeshi, ikiwemo mifumo ya silaha za maangamizi makubwa. Wakati huo nchi nyingine zinatakiwa kuvunja silaha zao, zinashinikizwa kudhoofisha uwezo wao wa kujilinda, huku wengine wakiadhibiwa kwa kujenga uwezo wao na kuimarisha ulinzi wao. Tusikose jambo hili kulielewa. Hili si kudhibiti ueneaji wa silaha wala si kujenga usalama. Hili ni kuweka hali ya kutokuwepo kwa usalama na kutokuwepo kwa usawa, ambapo Israel inabaki kuwa na nguvu na wengine wanabaki dhaifu. Hili ndilo fundisho ambalo linaonekana kwa hivi sasa, ambalo linafahamika ni hegemon. Mabibi na mabwana, kwa sababu hiyo, swala la Palestina si swala la kibinadamu pekee, bali ni swala la kimkakati. Halihusu Gaza na Ukingo wa Magharibi tu, bali linahusu mustakabali wa eneo letu, hali ya dunia na kanuni za uendeshaji wake. Haitoshi kueleza wasiwasi au kutoa matamko. Haitoshi kulalamikia hali ilivyo. Ni lazima kuwepo mkakati ambao umeratibiwa, uliojengwa juu ya misingi ya kiuchumi, kisiasa, kisheria na kijeshi, kwa kuzingatia heshima ya sheria ya kimataifa na wajibu wa pamoja. Kwanza, jumuiya ya kimataifa lazima iunge mkono mifumo ya kisheria. Pili, lazima kuwe na uwajibikaji kwa ukiukwaji na vikwazo viwekwe dhidi ya Israel, ikiwemo marufuku ya haraka ya silaha, kusitisha ushirikiano wa kijeshi na kiteknolojia, na kuweka vikwazo kwa harakati za maafisa wake wa kibiashara. Tatu, tunahitaji upeo wa kisiasa unaojengwa juu ya sheria. Jumuiya ya kimataifa lazima iamue kumaliza uvamizi, kurejesha haki na kuanzisha dola ya Palestina ambayo ni moja, huru na yenye mamlaka kamili, na Jerusalem tukufu kama mji wake mkuu. 4. Mgogoro wa kibinadamu lazima ushughulikiwe kwa mujibu wa harakati na mujibu wa nyaraka za kimataifa, na adhabu ya pamoja haitakiwi kamwe kuhalalishwa. 5. Nchi za eneo hili lazima zishirikiane kulinda mamlaka yao na kuzuia uchokozi, kwa sababu usalama wa taifa moja hauwezi kujengwa juu ya ukosefu usalama wa mataifa mengine. Dunia ya Kiarabu, dunia ya Kiislamu na nchi za kusini mwa dunia lazima zijenge msimamo wa pamoja wa kidiplomasia kupitia Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, Shirika la Ushirikiano wa Kiislamu na mashirika yote ya kikanda. Ni lazima ziende mbali zaidi ya ishara za mfano na zitume ujumbe wa kimkakati. Swala hili halihusu makabiliano, bali linahusu kuzuia kuandikwa upya kwa eneo letu kwa kutumia nguvu. Ndugu zangu waheshimiwa, tusikose hesabu. Eneo hili haliwezi kudumisha utulivu wake kwa kulazimisha mchezaji mmoja awe juu ya wengine, kwa sababu fundisho hilo halijawahi kuleta amani, bali limezaa migogoro zaidi. Njia ya utulivu iko wazi, ni kusimamisha haki na uadilifu kwa Palestina, kumaliza uvamizi wa mfumo wa ubaguzi wa rangi, kuwawajibisha wanaokiuka sheria, kujenga mfumo wa kikanda ambao unajengwa juu ya ushirikiano, haki, amani na utulivu. Amani lazima iachane na kuilipa tuzo uchokozi.
Ikiwa inataka utulivu, lazima iweke kikomo cha upanuzi. Ikiwa inataka sheria ya kimataifa itekelezwe, lazima itekeleze kwa uthabiti bila viwango viwili tofauti. Na ikiwa nchi za eneo hili zinataka kufikia amani ya kweli iliyo mbali na vita vya kudumu, ni lazima itambue kwa dhati kwamba Palestina si swala la mshikamano wa hisia tu, bali ni jiwe la msingi ambalo linaweza kuepukwa katika kufikia utulivu wa kikanda katika ukanda huo. Hii ilikuwa ni hotuba ya Bwana Abbas Araghchi leo wakati akizungumza katika hilo jukwaa la Al Jazeera ambalo ni jukwaa la 17 ambalo linafanyika mjini Doha pale Qatar. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.